bakumwate gannango yiya Kasim Hello Ah Jwaye kubakumwate gannango bila ko era bade neewu jenega nya akakubire ko Hey Kasim Is it Tom? A number? Kasimu, you got in Namgamba, I can get a kumboga or Namgamba. Kasimu, get a kumboga, suck a supercarica with them and conga and a kange. No, you kid. I am a mother of the wound, to undergive you one way to Kuba, Jukida, or Namba Kajansa. Eh? Ojukira obo ushaka wera bidaka ko kugira kuba bali bagana ko kawa wati roka ojukira wato gaba byokuragirire ochimanyi bali bakwa deru singo singo ne mugamba ko kisambi Kasim Eid Mubarak Oita wako kujiwa mwe. Wafu wacha kusuguru wa hindi wa njiseyo. Tuali chowu itazayo. Yafuno nona kurenja. Kukwari yungu. Yauru wa hindi. Nine songa za angiru wachi njagala kujale. Kasimu. Songa. Tufude wala. Na kuita kukisi. Na. Wala wuzu kunde yo chimani. Anjitua wale kikipusi. Wana na jawala kuyoke. Jange tu. Nange tude wafu kwa isi. Taliku. Mumu ina kana kukamu. Fetu ina Easter, tu ina Christmas, tu ina... Katizo uvulia. Kwa cho kuyo kuna kuwa. Kasi mtu wa ude. Kati tuwa nifuga seti. Choka nga tufude mbiyo kusa, kasi mtu. Tova tu gamba chimu kuru to. Pita kuhidi.